unatumia siku za hatari vizuri ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja, na watakwambia kwamba Dr. Miki, ukweli sijawahi kupitisha kutotumika siku ya hatari, kwa maanisha kuto kukutana na mwenza wake, lakini ujauzito kwake imekuwa ni changamoto. Hebu angalia mambo haya. Jambo la kwanza, hakikisha mirija yako ipo wazi, yani hauna changamoto kwenye mirija yako. Lakini pia hakikisha uwezo wako wa kihormoni upo vizuri, na hii tutaweza kuifuatilia hususan kwenye kupata hedhi, ute wa uzazi, sawa? Lakini pia hakikisha pia unafuatilia moja kwa moja kwenye ubora wa mayai, sio tu kupata ovulation, hapana, ila ubora yale yanayotoka vipi, ana ubora tayari. Ila kama sivyo, angalia pia kwa upande wa mwenzako, anapitia changamoto yote ya mbegu zake, ikiwa inamaanisha ule ubora wa mbegu kwa upande wa mwanaume upo vizuri. Hakikisha hauna maambukizi yoyote kwenye via vyako vya uzazi, hususan kwenye ule mji wa mimba, kwa sababu hizi ni changamoto ambazo huwa zinawachelewesha wanawake wengi sana kubeba ujauzito. Na kama umeshapitia changamoto hii na huenda ulikuwa hujui unaanzia wapi, basi unaweza kuanza awali kufuatilia hospitali. Lakini kama utafuatilia hospitali bado itakuendelea kuwa changamoto endelevu, au umetoka kwenye matibabu hivi karibu na bado hujafanikiwa, basi wahi mapema. Ile programu ya Nipo na katika safari ya kuita mama, tuna imani itakusimamia, itakupa mwongozo, na utafanikiwa kama wanawake wengine kumpakata mwanao, na utafurahia na utarudisha shuhuda hapa kwenye hii video.